Kwa majina naitwa Absalom Odhiambo Onyango, MCA Korogocho Ward, na mimi ni member wa Transport Committee kwa County Assembly of Nairobi. Lakini ile kitu ambayo tunaona saa hizi kwa taifa la Kenya, watu wanakufa. Hata even we speak now, kuna ajali imefanyika juu ni barabara ya Meru ama barabara gani. Mimi nashindwa kwa ni serikali ambayo iko kwa taifa, kuna damu mnachukua ya watu. Even Minister of Transport Murkomen, umeshindwa na kazi yako. How can each and every day we have accident? Ndiyo, accident si kitu ya kusema inaweza patikana, lakini hii imekuwa access, my friend. Kwa hivyo nataka niambie serikali ya Kenya, mumelala kwa kazi. Murkomen, umelala kwa kazi. Ni kazi gani unafanya kwa taifa la Kenya? Tunalala, accident. Tukiamuka, accident. So I want to tell Murkomen, kama kazi imekushinda, just resign and go home and relax. Ya pili ni kwa mambo ya madaktari. Tunaona watu wetu wanahangaika kupata services ya health. Mheshimiwa Rais, wewe ndio mtu wa mwisho inafaa kuita madaktari, lakini mimi nilishangaa jana kama the old president unaweza ambia watu that you don't have money. You don't have money, you are collecting taxes, Mr. President. Na mimi nakuita rais kwa sababu Raila Amolo Odinga alikuita rais. Mimi siwezi kuita rais. Lakini kwa sababu Raila alikuita rais tunakumbana na kuita rais. Tafadhali go and shuffle your cabinet with immediate effect. Mama kama nakumicha, anafanya kazi gani kwa health? Amefanya shughuli gani kwa health? Huyu Murkomen, competent ministers, removal of those people. Please. Na kama si hivyo, we are going to take actions. Tumenyamaza ya kutosha. I want to appeal to the president. Wewe enda State House, kaa kwa kona, jipigie press conference. Ama ujieke mkutano, ujulize Kenya inaelekea wapi. Ya mwisho, mimi najua siwezi kupata rais, lakini nataka nitume Oscar Sudi, yende na shinda State House. Oscar Sudi, go and tell president, afanye kazi ambayo inastahili kwa taifa la Kenya. Santi.